mmoja wenu kwa kuja kwa shughuli hii ya kusherehekea. I think some of you know the story. A.B.E Club started in 2004, 20 years ago. Wote nafikiri mnaelewa historia kwamba shirika hili lilianza mwaka 2004. So my daughters, who were 16 and 14, little Limzugu girls, they came here to Bunguli to teach school. So wasichana wangu wawili ambao walikuja hapa wakiwa wadogo sana, miaka 14 na 16. And so they fell in love with Bunguli. So wakapenda Bunguli. So since we were here first, and then we went to Makwasini, we went to Jura, we went to Rukanga, we went to Kitege. Sababu walikuwa hapa akazunguka hizo area zingine zote nyinyi mnajua amezitaja. So the question is, should we love Bunguli the most? So swali kawa, je, tupende Bunguli zaidi? So, I need your help. If you're from Bunguli, tell me, should we love Bunguli the most? Nataka mnijibu nyinyi kama wa Bunguli. Je, I mean, je mtapenda Bunguli zaidi? How about Makwasini? Je, Makwasini? Makwasini. Je, mtapenda Makwasini zaidi? How about Kitege? Kitege je? How about Rukanga? Rukanga je? How about Jura? Jura je? Jura. Oh, okay. How about Gambini? What about Gambini? And Baguta? Baguta? Oh, I guess we have to love Baguta the most. Ah, sawa, nafikiri Baguta utaipenda sana. Okay, so that's the history of coming here. It's you know, been 20 years. I'm getting to be mzee. Miaka 20 sasa ukiangalia vile ninakaa, nimeanza kuendelea kuwa mzee. But it's you know, it's a big part of my life to be here with you over the 20 years. Lakini ni ina maana kubwa sana kwa maisha yangu kuwa na nyinyi hapa. And I have this long list of things I could talk about. I could talk about education, I could talk about microfinance, I could talk about healthcare, I could talk about all these things. Niko na maneno mengi sana hapa ambayo yanashirikiana na haya yote ikiwa elimu, mambo ya chakula na haya mengine yote ni mambo mengi tu. But you've heard me talk about them before, the importance of education. Kama vile tulivyoongea hapo mwanzoni, tuongee tu umuhimu wa elimu. For the children. Kwa watoto. Ni mtoto. Yes, if you want to grow up and be like a Mr. Amos. Ukitaka kukuja kuwa ukuwe kama Amos. Or like a Mr. Granton. Ama Granton. Or like a Mr. Joram. Ama Joram. Or like a Dr. Mariam. Kama Mariam, daktari. You can do it. It can happen. Unaweza kuwa, inawezekana. So when we're standing up here and for the 25th anniversary, for the 30th anniversary, I hope I'm standing up. Natarajia tukapokuja kusherehekea miaka 25 ama miaka 30 ijayo. Basi natarajia mimi nitakuwa. So you can be at the microphone, you know, education is so important, and you all realize that. So I'm not going to, you know, say much more about it. Labda wakati huo wewe ndio utakuwa kwa mikrofoni hii kuongea kuhusu elimu. Wakati huo tutasherehekea miaka 25 au miaka 30. That's where it all started. That's why the name is ABE. It means a better education. Hapo ndio ilianzia, ndio maana jina linasema ABE ama a better education. But then we went on into healthcare, into supplying food because of the drought. Lakini tukatoka hapo kwa elimu tukaenda mambo ya afya. And doing tukaanza kupeleka chakula kwa kusaidia mambo ya njaa. And so other people have talked about all these things. Na watu wote wameongea kuhusu haya mambo. So I just want to say that, you know, I look at Kasigau, I see some very very smart people. Nikiangalia Kasigau naona watu wazuri. Who have a lot of potential. Ambao wana uwezo mkubwa sana. So they can do much if they're provided the opportunity. Wakipewa nafasi wanaweza fanya mambo makubwa sana. So that's my job, is to create the opportunity for these talented people to excel. Ambayo moja hapo ni kazi yangu hiyo, kutengeneza nafasi hiyo ili watu waweze kutoa uwezo wao wako nao. But it's sort of like, you know, you can't clap with one hand. It doesn't make any noise. Japokuwa huwezi piga na mkono mmoja, kwa sababu ukifanya hivi unapiga hewa, hakuna sauti itatokea hapo. You have to have two hands to clap together. Ili utoe sauti, mikono miwili lazima igongane hivyo ndio sauti hiyo unavyoisikia ya mkono. And I feel very good that we brought in, you know, several million dollars
to provide the opportunity for the people of Kasigau in education, in healthcare, other things that we've been doing. You provided the other hand so that it works together, so that we can do things. Ili hayo tumefanikiwa tukaleta pesa zaidi ya mamilioni kadhaa ili iweze kusaidia na kuboresha maisha. Ni kwa sababu wewe pia tulipoleta mkono wetu huu, wewe ukaleta mkono wako huo, ndio sasa tukatoa hiyo sauti ya kwamba tunaweza kukuwezesha. So this really is a partnership, you know, between A.B.E and between the people of Kasigau. We do our part to provide resources so you can do your part and participate in education, probably most importantly, you know, take advantage of the healthcare and do the other things that we're trying to do. Kwa hii ni ushirikiano tumefanya pamoja na nyinyi, sio tu peke yake. Sisi kama A.B.E tumefanya kazi yetu ya kutafuta pesa na kuleta, na nyinyi mkacheza nafasi yenu ya kwamba pesa hizi zinapokuja zitatumika kwa mambo ya elimu, inaweza kuwasaidia na zile vitu zingine zote. Kwa hivyo huu ni uhusiano, si kazi ya mtu mmoja tu, lakini tumehusiana na nyinyi watu wa Kasigau. So somebody else up here said, you know, what A.B.E does is to provide a beacon of light and a pillar of hope. Hii wengi wamesema kwamba sisi kazi yetu ni kupeana matumaini ama kutarajia watu matarajio na matumaini ya kesho. And that's what we intend to keep doing as long as we can, and we'll do our part and you do your part. Na tunatarajia Mungu tuweze kufanya hivyo. Tuendelee kufanya hayo na sisi tufanye kazi yetu na nyinyi mfanye kazi yenu. So you might say, why does Steve, I've heard my name far too many times today, but you know, why does Steve continue to come to Kasigau to spend so much time, so much effort to help the people of Kasigau? Why does Steve do it? Kama vile amesema kwamba wakati mwingine naweza shangaa mbona yeye akuje huku Kasigau kutoka kule kote kule, akapanda ndege na katoka hiyo nchi yote akuje huku Kasigau kwenye nchi ya vumbi mingi na zile shida tuko nazo hapa. So you know, the answer is sort of if you're a person like me, I mean, we all, you know, we don't know where we came from, we don't know where we're going. And why am I me and why are you you? Ni kwamba hapa sisi sote tumekutana hapa kwa sababu sote hatujui pale tulikotoka na pale tunakoenda hatupajui. Kwa hivyo ndio maana inatuhusu sote kwa sababu ya kufikiria hiyo safari. So I call it the birth lottery. I was born me, you were born you, and typically a person like me, even though I was poor when I was young, I was very fortunate. I was able to accumulate resources, and it's my job to help those who are less fortunate provide opportunity and basically let that opportunity, you know, bring back to the village through education, through healthcare, good things that can make the whole village rise. Kusaidiana hata kama natoka katika ulimwengu tofauti tofauti kule na huku, kila mtu anaweza kufanya jambo ili jambo fulani likakuwa bora zaidi. And I do it because it makes me feel good to do it, it makes me feel good to help people, and it's a lesson I have taught my children, you know, who grew up in a very fortunate situation, that it's better to give. You get in life by giving, not by taking. Mimi napenda kufanya hii kazi sana kwa kupeana kile nilicho nacho nipeane, na pia nimefundisha watoto wangu ya kwamba ni vizuri tupeane badala ya kuchukua tu. Pia anawafundisha kwamba watoto wake waweze kuwa na uwezo wa kusaidia ama kupeana mwingine, yule ambaye hana umpatie. Hiyo yeye anachukua kama moja wapo ya matimizio ya maisha yake, ama anatimiza kitu kizuri sana katika maisha yake, kwamba yeye kile ako nacho kinaweza kusaidia mwingine, kwa maana anakitoa kiweze kusaidia yule mwingine. And even though my girls, they had everything they wanted. They had a car, they had an iPhone, they had an iPad, they had access to education. They learned through being here that those things are not the basis of happiness. Japokuwa watoto wangu wako na kila kitu wangehitaji katika maisha yao, kila kitu, wana simu nzuri, wako na gari, nyumba nzuri, wanaishi maisha mazuri, lakini tena wakatambua ya kwamba hizo vitu zote wako nazo kule sio haziwapei raha ama hazitimizi raha yao ya maisha.
Ya kwamba kuna mahali kwingine kama hapa wanaweza kutimiza raha hiyo ya maisha. And the lessons they learned here when they were 14 and 16 and they continued to come for several more years really taught them through the people of Kasigau that although most of you are not rich in money, you're rich in spirit. You're rich in the way you act towards each other. You're rich in the way you're kind. You're rich in the way that you give. Even if you don't have very much, you're willing to share. And I will say, in our culture, that is not always the case. I think you're more kind, I think you're more compassionate, and I think you're more generous than most people where I come from. And those lessons are very important. And I thank you for teaching my children to be better people. And it's very much appreciated. And our relationship is a two-way street. You know, we help you, you help us. Uhusiano huo wetu japokuwa watoto wao walikuja miaka hiyo 10 wakiwa na 18 na 16 walikuja hapa wakajifunza zile vitu walikuwa hawajajua katika maisha ya kwamba kwa njia moja ama nyingine pia wao wamekuja wakasoma huku kwamba kuna vitu zingine kule basi kwao pia kule waliko zinawasaidia kwamba zile vitu wako nazo huku kule hawana ama kwa njia moja mimi naweza kusaidia katika umri huo alikuwa mdogo waliweza kujifundisha kwamba wanaweza kuwa msaada kwa njia moja ama nyingine. So I say to you, for me and my family, asante sana. Kwa sababu ya hiyo, nasema na pamoja na familia yangu, hata nyinyi asanteni sana. So what? One more thing to talk about, and that's the future. Jambo moja la kuongea tena ni kuhusu kesho. So one thing I think about a lot is sustainability. Jambo moja nafikiria sana ni kuhusu kuendelea kwa shirika hili. Just like we want a sustainable environment, we want a sustainable climate, we want a sustainable aid club. Kama vile tunavyotaka mambo yote yaendelee mbele, kama vile mambo ya mazingira hayo, na mambo mengine yote tunataka yaende mbele. Hata pia shirika hili la Abesa Education Club, tunafikiria liende mbele. So at the risk of postponing lunch another few minutes, I just want to introduce some of the other people who are helping with the future. There were three people from UC Berkeley. Two of them are here, and I'm going to ask them to just say a few words about their experience. Another Rafiki from Kenyatta National Hospital, where we're building a building for cancer patients. And then another friend who's going to become more involved with A.B.E. So perhaps, Adrienne, do you want to say a few words? Niruhusu kwa sababu pia nilikuja na marafiki zangu ambao kwa njia wananisaidia kufikiria kuhusu shirika hili kuenda mbele kesho na kesho kutwa. Niko na marafiki yangu ambao ndio hao hapa mbele wamekuja. Hao wametoka kule Amerika kunaitwa Berkeley, wanafunzi na mwingine ni mwalimu. Katika chuo hicho cha Berkeley kule University ambao ndio wanapewa nafasi hapo waseme jambo. Mwingine anaitwa Andrea.